Biblia inasema Bwana Mungu aziakiwi niko na kutafuta wapi ulipo. Bwana Mungu akasema aseme atabishana na mwanadamu sababu mwanadamu naye ni nyama. Basi hivyo Mungu akasema atampa mwanadamu miaka 120 ya kuishi. Miriamu hapo ulipo una mimba. Mwa mtu mtamu aswa aswa. Haa ndo tabia ya kuchukua umeza watu kuwaleta kwenu na kuwalaza kwenu. Sindiwe? Mungu ni macho. Ina maana dhambi ni magonjwa, ukiiba ni malaria, ukifanya uasherati ni kansa. Tena kaa kwa umakini. Achana na mume wangu. Yule Stefan unayemwona, Stefan unayemhangaikia mimi. Sasa pia nikwambia dadangu. Hapa duniani hamna cha peke yako. Cha peke yako babu ni kaburi. Kama ni mwanaume tunashana naye. Usitaki kuniigizia mimi. Mimi niliigiza kabla yako wewe. Mimi kaka yako mkubwa. Wewe hujaona jua mimi ninajua kabla yako Miriamu. Wanataka kuletea ujinga. Mimi unabii naweza nikauvua nikaweka pembeni nikakuvuruga. Wanataka kunipandisha wazimu mimi. Nabii wa Mungu unakunja hivi. Nabii wa Bwana. Nabii wa Mungu. Kwenda hapa kwangu. Tena wewe. Takuharibu. Chukua mimi hapo. Tokeni. Sasa kama unataka suluhisho kwa nini tusiende badani? Waje nipate kuko badani. Abana mwana baba basibuya. Ano mola wantitezi.